Ndugu watazamaji wa No Parking TV kutoka Las Vegas, hamjambo na karibu kufuata No Parking TV. Tunawaletea ma event au matukio ambayo yanatendeka hapa Las Vegas na US yote kwa ujumla. Mbele ya kamera ni Jack Mr. No Parking na nyuma ya kamera ni JR au Kiza Junior. Kama tunavyowaambia kila mara ni kwamba tunawaletea mambo ambayo yanatendeka hapa Las Vegas na kuna star wa nyimbo za kidini ambaye aliweza ametangaza harusi. Na kumekuwa maneno mengi ambayo ameweza kusemewa. Ndio tukajiuliza si No Parking TV. Ina maana master wao hawaolewi? Tukasema ngoja tumweze kumuita kwenye studio zetu tuweze kuzungumza na yeye. Labda kama ni maneno tu ya watu. Yeye mwenyewe aweze kufika hapa. Naweza kujitambulisha, naweza kutuambia kama kweli ni kweli anayoyasema ni ya ukweli. Bila kukawia tuko na kwenye studio na kama mnavyomuona mbele tutaomba kwanza uweze kujitambulisha na kwanza majina yako, jina lako nani, after tuendelea from there. Okay, asante tena. Kwa jina naitwa Yvette Tunda Batem. Yvette Tunda Bateme, tunajua kama tunazungumza sana hapa Vegas, labda tunakufahamu sana kwa sababu ya ushapu wako sana sana mambo ya kanisa. Tuliona ukiperform kwenye concert ambayo ilifanyika mwezi juzi hapa. Kwanza tuanzie kwanza hiyo career, ulianza lini? Ya uimbaji? Ndiyo. Hiyo kipaji ni Mungu, nasema ni Mungu alikinipatia tangu ngali mtoto. Mimi nazoea kuimba, njoo huduma yangu kabisa, nazoea kuimba na kuimba. Mimi natokea, njoo huduma yangu kabisa hiyo. Kwa ulianza huduma hii kwa bado binti mdogo? Ya, nimeanza kwenye kwaya ya watoto, nikaenda napanda hivyo na hivyo kipaka kisi nikafika kwenye kwaya zingine za kikubwa. Safi sana, Yvette umetangaza harusi, umetangaza ndoa. Tulitaka utuhakikishie, sisi na mafans wako ambao wanakufuata. Ndiyo we, labda mtu akiwa star anakuwa na mafans. So, walikuwa wanakuzoea kama we bado ni single, sasa hivi tumesikia wanataka kuolewa. Kwa utuhakikishie kwanza, ni kweli unataka kuolewa? Ndiyo kabisa, sio uongo, hiyo ni kweli kabisa. Aya. Mafansi wako, tukirudi nyuma kidogo, tunataka ututambulishe yule ambaye utakayeolewa na yeye, labda majina yake. Just majina yake kwanza, anaitwa nani? Tuweze kumtambua. Mtu wangu ambaye ni wa karibu nitasema ninayempenda sana. Majina yake ni Patrick Dibwe. Patrick Dibwe, asante sana. Okay, Dai Vete umetambulisha shemeji yetu ambaye ni Patrick Dibwe. Tunataka kujua Patrick, ulimjua mara ya kwanza kumuona? Mara ya kumuona Patrick ilikuwa ni lini na wapi? Mara ya kwanza kumuona Patrick ni wakati alikuwa anatokea Arizona na kuja hapa Las Vegas kuona familia yake, wakati mama yake alikuwa anakaa Charleston, tulikuwa sisi wote tunakaa. Hapo ndipo nimemuona Patrick kwa sababu ameniona ndani ya nyumba ya mama kwao, ndio nilikuwa na ndio nikamfahamu pale. Okay. Ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni 2015. Yaani miaka mbili imeisha. Ndio. 15, miaka kama 4, 3, miaka 3 imeisha. Okay, hapa Vegas tunajua kwamba Patrick Dibwe aliwahi kutangaza harusi. Na kama aliweza kutangaza harusi, watu walijiandaa kabisa kwenye hiyo harusi. Je, Vegas nataka kujua, ulianza kupendana na Patrick wakati yuko kwenye ndoa au baada ya kuwasha ile mambo iliweza kutengana? Hapana. Unajua Patrick wakati alifika ile miaka nasema ya 2015. Patrick wakati aliniona, Patrick alinipenda. Alitokea kunipenda. Na alinambia, mimi peke yake kanambia mimi namfurahia yule mtoto mwanamke. Wakati aliniongelea peke yake, Yvette mimi nakupenda lakini mimi sikupenda kujiweka. Nikamwambia kuwa hapana, juu ile kuzoea sana kwao ikanifanya kuwa sasa vile tunakuwa sasa kitu kimo tunakuwa wandugu. Nikakuwa namwambia hapana, nikamkatalia tu. Mimi tukazoea kwa tunaongea mimi na yeye, hata na akarudi ila tena anakuja. Tukakuwa tu kuongea, tukakuwa tu vile. Mimi
kila kikuya ananiambia Yvette, atana ni nini mimi naambia ah wewe shaka tu kaka yangu. Njoo nilikuwa namkamataka. Mimi akili yangu ilikuwa biko tena kule, lakini yeye kuro yake alikuwa na ile la kutaka kuwa pamoja naye, tukoe naye pamoja. Ningekuwa sasa mimi nilipenda kuwa na Patrick depuis wakati nilipasha kuwa zamani, depuis wakati kama ningekuwa. Lakini siku alikukoa juu nilikuwa close sana na familia yake ikanifanya kuwa naye ndio vile. Na wakati huo alikuwa na yule mzungu au alikuwa angali hivyo bila peke yake? Wakati alikuwa peke yake. Ah okay. Ina maana sasa baada ya kuwa yeye na baada ya kuwa ulimkataa tuseme hivyo ndio akaamua kupotelea alikuwa kupotelea. So baada yeye sasa wewe ulikuja kumkubalia wakati gani sasa? Baada ya kuwa ameachana na ule mzungu au wakati gani? Nilikuja kumkubalia wakati ana tena na yule mwanamke ameshaachana. Na ilikuwa mara hata wakati alikuwa na yule mwanamke nikiwaza kwenye mafikira yake yeye alikuwa ananiweka sana juu. Alikuwa akinitupia ile tunaita mafumbo. Okay. Akinitupia kafumbo mimi I don't care kwa sababu nilikuwa sijisiki. Naona tu shakwa tu ndugu, lakini yeye alikuwa kila akiniona anapasha tu kunitupia kaneno tu eh? Mimi kana nikuka kunigusa tu kuroho. Sasa hapa kwa aliachana na mke wake. Sijui kama alikuwa kwanza kwa mke wake na mtu alikuwa ni girlfriend wake. Wakati aliachana naye ndo akakuja kuniambia mimi Yvette. Alikuja tuko tunaongea tu mimi na yeye tunazoea kuongea. Juu alikuwa tuko tunaongea sana na kuja kwa nyumba yangu tunakaa tunaongea sana nikakuwa tu tabile tushakuwa tu familia moja. Tunaongea sana kabisa ile Eva. Me alitokea tena kuniambia yeye mwenyewe. Okay. Na tutaka kujua kidogo hapo. Mbele ulikuwa umemkatalia nini na sasa hivi umekuja kumkubalia nini? Si hapo sisi nitasema nini kwa sababu kipindi kia mbele kile nilikuwa close nikaona sana niko famie. Mimi kisi nilijiweka mimi kivyangu mimi kusema tunakuwa ndugu. Juu kabila yake ni kabila yangu. Sasa na ile kuzoeana sana kwao na mama yake nini kajifuata sana mama yake anakuwa sana mimi mama yangu. Mimi kila nikimwambia anasema kabu ndugu gani mimi na huko dadangu wa wapi? Hapa mimi naona tena nakuja narudia kuniambia. Nikasema sasa mimi mtu iko tu serious na vitu juu. Yeah. Anakazana. Depuis alikazanaka. Tangu hata alikuwa na yule mzungu kile alikuwa ananitupia tu maneno. Okay. Yeah. Vizuri sana inaonekana kwamba tukisi mapenzi yanakuaga na sana sana wanawake wengi inabidi kuwa sure, sio just kwa sababu mwanaume ana show up ile ile wakati ndio unataka mnaendana naye au kusema eti labda mtu kuna kuoa vibaya. Yeah. Unaweza kuwa labda unaenda kule ukona kama haviendeki, kumbe nafasi yako au zawadi yako uko naiacha nafasi fulani. Hiyo ni vizuri sana. Tunajua kwamba Yvette iko na watoto wawili. Na mtu akiolewa huaga na acha watoto kwa mama yake. Itakuwa namna gani? Hapa sasa ni Ulaya sasa. So itakuwaje hapo? Utakubali just kuwa pamoja au utawaweka pembeni? Kuhusu watoto hiyo sio tatizo kwa sababu mimi nina watoto na Patrick mwenyewe ana watoto. Watoto wa Patrick ni watoto wangu. Watoto wangu ni watoto wa Patrick. Yaani tatufanya tuwe sote tuwe family. Ni family. Tutakuwa sote pamoja. Ulipomwambia ile swali analikamata namna gani? Ni big deal au itakuwa ni vigumu sana kwake? Au ndo unasema just for you? Ndio anataka sasa yeye. Hiyo ndio anafurahia kwa sababu tunapasha kuwa pamoja na watoto, tunalea watoto pamoja. Okay. Tunataka kujua jambo lingine ni kwamba Patrick mambo yenu yanaenda haraka sana. Yaani ni kama moto kondo unawaka. Watu wanaogopa. Watu wanaogopa marafiki wa Patrick wanaogopa, marafiki zako wanaogopa. Mbona mambo inakuwa haraka haraka just kidogo tu kwanza hiyo ya nyuma tulikuwa hatujui. Kisi mwili ilikuwa hapo umetupatia mwangaza kidogo ndio tumejua sasa, lakini tulikuwa hatujui kama ilianza huko nyuma. Sisi tulikuwa tunajua kama ni hii mwisho wa mwaka tu labda ndio imekuwa hivi hivi na tayari harusi papa. Watu kaanza kupiga kelele. Hey, what's going on here? So lakini kwa tayari wapenzi watazamaji wa Parking TV ambao wanaacha pale Las Vegas na ambao wanamfahamu Yvette Tunda Bateme kutoka Burundi mnatufuata mshajua at least kama jamaa yake sio eti wa leo. Hapana. Walianza kitambo, sema tu ilikuwa chini ya uvungu kidogo. Na je, ulipata muda wa kumjifunza Patrick? Patrick ni mtu wa aina gani? Kama kweli ulipata nafasi ya kumjifunza?
Ya, yeah, naza kwa nasema ile kwa ile kipindi kidogo nilijifunza kwake kidogo juu. Maana utamjua mtu yake byote lakini kwa ile kidogo yake nilimuona juu. Najua mwanaume pazike ni mtu kwanza mwenye anapenda ataki mambo ya kusema uwe ile mambo ya vikundi. Unajua sisi wanawake tunapenda vitu ya vikundi tukakaa mambo ya hivi. Ni mwanaume mwenye ataki apendaki mambo ya kusema kwa sana. Unapenda hiyo moyo nimeona kuwa ni sawa kwa sababu wakati unaishi naye unajua huyu mwanaume wangu mwenye niko naye ni hivi hataki hivi na mimi nataka kusia kwenda naye. Kama ulimjifunza vizuri unataka kujua mazuri yake. Ulimpenda nini Patrick? Ah, Patrick nimempenda tu kisi kwanza yake nimempenda kwa sababu ni mtu mwenye ni mwanaume mwenye iko muwazi. Okay. Unasikii? Sio mnafiki. Sio mnafiki ya kusema atafichika kitu ni mtu anasema maneno yake wazi. Ni hivi. Na kama utakubali hiyo ndio kitu kunisha muona hicho kwanza juu aweka kitu kuroa sema acha niweke kama ni kitu kiolifuata atakwambia ni hivi ndio kitu kia kwanza juu napenda kama mtu mwenye kwanza iko mtu wa kujifungua mtu hivyo nakuwa mkali lakini ni kawaida kuwa mkali mtu hivyo nakuwa kuona kwa weka ordinary sana ina mtu hivyo nakuwa mtu ambaye anakuwa ni mkali umejiandaje kuishi na yeye ni hivyo tu kwa sababu wakati wanasema mtu kama anapanda mmoja akipanda mwingine anapasha kushuka. Napasha nisha namuelewa huyu mtu wangu apendaki hivi na anapenda hivi. Wakati ukiamuelewa mtu unaishi naye, utajua kisa kuishi naye kwa nyumba. Juu kama mtu ni mkali unasema huyu mtu kusema nimfanya kwa mkali, ni kitu fulani apendi hivi. Juu hautaniambia sema ni mtu mkali atatomboka tu bila sababu. Kuna kitu kitatuma akue mkali kama umefanya kosa. Na kama niko na kosa nimefanya, atasema namuona tu na nikaa kimya. Nitamsubiri saa ametuliza hasira, nitamuita polepole na nikamwambia tu polepole ile sawa hiyo vizuri. Na kama niko na shida na kosa, tatua tu shida naambia unihurumie. That's why hiyo ni jambo nzuri sana wapenzi watazamaji wa No Parking TV. Mnapata mashauri na maneno ambayo yanatendeka hapa kwamba kama mko kwa nyumba kama mmoja amekuwa mkali, kama bwana amekuja juu, kuna sababu, sio just hajakurupuka. Akuja tu just aanze kufoka hapana. Kuna tatizo ambalo limetokea. Na kama imetokea basi wewe mwanamke wewe ndio uko basi ya kila kitu. Unajua okay, jamaa wangu sio kawaida yake hii. Labda kuna fursa ambayo nimejikua. So kama unaona kama kuna wakati wanawake wengine huwa wanakubali kosa na wakati sio la kwake. So kama wewe ni mwanamke kubali kwanza yaishe kwanza wakati huu. Alafu baadaye mtaongea kama kidada alivyosema akisha cool down. Unamuita afu mnapika story. Asante sana da Yvette kwa majibu yako. Mabaya yake sasa. Tuende kwa mabaya yake ni mabaya gani? Sita sana mabaya kwa sababu kila mtu iko na vibaya. Okay. Juu kila mtu sio perfect kusema sema iko na vizuri. Juu hata mimi hapa niko na vibaya na vizuri vyangu. Ni sawa vile na yeye iko na vibaya na vizuri. Sasa siwezi tia mabaya yake mbele juu mimi kwangu hajanikosea. Sijaona vibaya vya ashanifanyia. Kama kawaida honeymoon wakati huu na kwa ni asali. Lakini siku leo tutamuita labda atasema mabaya. Hakuna mabaya. Hiyo ni mambo ya ndani ya mimi na yeye. Ni vizuri sana. Je, Patrick ana support kazi yako ya ya uimbaji? Tena sana. Kwa hivi sana ameniambia inabidi nishikamane nirudie kabisa. Nishimame kabisa kiundani kabisa, nishimame kabisa na maneno ya Mungu. Anakusaidia namna gani? Pray figa ambazo zinaonesha kwamba Patrick anakuunga mkono kwa mambo ya huduma ya uimbaji. Anisaidia kwa sababu mashauri kwanza. Unishauri hiyo kwanza inatosha ina kwa sababu wakati mtu anakupatia mashauri mazuri najua nyingine itokea mbele ya mzuri. Safi sana. Na tuliweza kuona hata kwenye ile concert yako alikuwa ameenda kule. Alipasha kunisupport, alipenda asikie kwa sababu alikuwa anasikia tu mimi naimba alikuwa hajaniwahi kunisikia. Ndio mtu nini? Yeah, sasa alikuwa tu anasikia Yvette. Sasa ile sio akasema hapa inabidi niende, alifika kweli alikubali. Patrick alikupendia nini? Hiyo sitajua, hiyo ni swali ya kumuliza yeye. Wanaume wanakoga wanasema na kupenda kitu fulani. Hapana. Okay, harusi yenu ni lini? Ambo, harusi tunako tunaiandaa, lakini kwa sasa kwanza tuko tunaandaa mambo ya dot. Najua dot itakuwa pa 23 hii mwezi. Okay. Niko na notes kalori na njoo dot itafanikiwa. Kwa hiyo dot au engagement itakuwa tarehe 23 mwezi wa 3 2019. Ndio. Na itakuwa North Carolina. Yes. Usha invite watu? Ya mbo, sikuita watu wa mingi juu na wewe mambo ya dote tena ni huko ni mambo ya dote ni kama vile ni vitu ya familia tu kupeleka. Okay. Nani ya. Okay.
Hiyo ni familia. Wale watu wakaribu. Wale wakaribu ndio nimewambia mwenye anajikuta na huko Amerika sadepa na maskejo watu wanatumika bize nini. Anauza enda akaomba ofu kukazi wakamuima. Ndio hivyo. Hiyo ni kweli. So harusi ndio baada ya dot ndio mtapangila sasa harusi. Ndio. Itakuwa ni vizuri sana. Harusi yenu iko na muda, iko na mkataba fulani ambayo tunaoana kwa sasa hivi hadi wakati huu au ni mpaka kifo? Kifo ndio tutatenganisha mimi na Patrick. Hakuna mtu yoyote atasema sema oa nitenganishe na Patrick ni kifo chip peke yake. Ama mtu aseme hivi ama sijua ngambo ya huku au huku, hiyo wasahau kabisa. Pakitokea makomplain watu ambao wa Patrick ambao wanakuja nyuma au wewe uko na watoto wawili, hakuna mtu ambaye yuko nyuma ambaye anaanza kuja kucomplain ya kuweza kuingilia kwenye maisha yako kuhusu ndoa yako wewe na Patrick. Ah, hiyo haikosekani kwa watu lakini hatutawapatia nafasi. Unajua mtu kama anafika kusema inatokana na ni sie wenyewe kama tunawapatia nafasi ya kupatia watu na hiyo nafasi ya kusema mtu akia kwambia hivi na hivi. Kwa sababu mapendo ni ya watu wawili. Ni mimi na Patrick. Wakati tulipenda tuko ni sisi wawili hapo kwa mtu mwingine anakuja kuambia wewe mpende yule ama Patrick wa kumsukuma akuje kunipenda. Aliniona peke yake moyo wake akamfurahia kusema napenda nikuwe na yule mtoto mwanamke. Na mimi nimemuona nikasema na mimi napenda nikuwe naye kama hivyo. Hakuna watatu watatuingilia ni mimi na yeye. Njoo tuko pamoja. Hakuna sijui familia huko ama familia huko amna. Hiyo ni mambo ya sisi wali kwa sababu sisi ni wapenda nao. Na sisi ndio tunaishi kwa nyumba tunajua ni nini matokeo. Ni vizuri sana. Kawaida watu kama wameshaunganishwa tena kanisani, serikalini. Je, mnataka kufanya dote? Je, serikalini mmeshamalizana nao au? Tushamalizana na serikali tayari. Tumeshafanya marejesho ya koti, shagasivi, tushamaliza. Ah, safi sana. Kwa hiyo mambo yako serious kabisa. Iko serious kwa sababu koti nimetoka na certificate yangu niko nayo. Hapa niko sure kabisa kwa kila kitu. Niko serious. Wale walikuwa wanaongea sema oh saa zingine watu wengine wanajua sasa kichwa sana bwana iko sasa tunatafuta tu kutunani. Lakini nawaambia kuwa niko tayari kila kitu kiko sawa. Tuhakikishe kama kweli certificate. Uko nayo hapo certificate? Niko nayo. Ah, okay. Watazamaji wa No Parking TV. Yvette kwa kweli star wenu ambaye anaimba nyimbo za dini ameamua kabisa kuwa na mwenzake. Kwa hiyo mambo tena kusema eti labda mambo ya bla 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 hakuna tena. Thank you so much kama unavyoona hii ni certificate kutoka serikalini. So nadhani mambo ambayo unayofanya ni serious. So kama wewe bado uko unafikiria kama Mungu unabunda nyuma Yvette. Ameshachukuliwa so I'm sorry kabisa alikuwa yuko hapa unapita tu lakini sasa hivi she's taken. Mm-hmm. Thank you so much Yvette. Mm-hmm. Kuna vitu ambavyo ungetaka kumwambia Patrick ambavyo anaweza mapungufu ambayo uko nayo ambayo ungeomba Patrick akuvumilie kwa yeye. Yeah, kitu nadhani kasema anivumilie. Ndio mtu mimi nasema mtu kwa na kizuri chote. Ndio. Kama anaweza kuwa anaona kibaya changu kuna kitu kenye nimemkwaza ndani ya nyumba ama nimefanya kitu kenye akimpendezi. Kitu nani kamuomba siwe mwepesi wa kusirika tu na kukamata ma decision yetu anaanza kamata. Anaweza kakaa chini na mie, akanielewesha kunambia Yvette kitu umefanya ni hivi, mimi sikufurahia, ni hivi. Juna yao katika maisha ni vitu vitatu vinakuwaka. Wanasemaka kuwa na bonjour, kusema asante na kusema pardon. Maisha ndio vitu vitatu vya mtu mwanadamu unapasha kuwa navyo. Okay. Na hiyo kitu kingine ifo kuiwa kuchukuliana. Juu kama mnaweza kuchukuliana itakuwa kila kitu kitakuwa easy. Naweza omba Patrick ayo kunichukulia na mimi nimchukulie. Hapo ndio tutadumu kwenye ndoa yetu. Juu kama hakuna kuchukuliana nikiwaza makelele itakuwa juu. Ndio nayo kuvunyumba makelele na kuwaka. Haina sema sisi kila siku ndio mtakuwa sawa. Lakini ifo kuiwa sisi tutakuwa tunatengeneza mambo. Pakitokea iko iko se problema kidogo njoo itume itugombanishe ifo kuya kuchukulia mwenzako hiyo njoo kitu tunamlomba akuwa anayo kuchukulia damchukulia yule mwanamke ama mimi nitamchukulia Patrick juu wakati tunachukuliana hakuna bibi tatushinda. Safi sana Yvette. Ni vizuri sana kwa sababu kila mtu aliko na madefo zake na sio just because na kila mtu aliko na mapungufu yake na kuna vitu vingine ambavyo huwezi kumbadilisha mtu. Unaweza kujitahidi kubadilisha mtu mwingine. Mtu ambaye una uwezo kumbadilisha ni wewe peke yako. Ndiyo. Mtu mwingine unamshauri tu lakini huwezi kuchange mtu mwingine. Wewe umekuwa Mungu. Lakini mazungumzo huwa yanasaidia sana mpenzi mtazamaji wa No Parking TV. Muda wote ambao tumeupanga huko na ndo na yoyoma. Tuzungumzie jambo fulani ambalo masingo hapa Vegas
wako na kashfa ya ya kusema kwamba wanachukulia watu wa waume. Ndio. Wasingo ambao wako hapa wako na shida sana. Sio kama ni Marekani yote mzima, lakini hapa Vegas hiyo kashfa ipo. Na wewe uliweza kukukumba sababu tunaishi hapa tunafahamiana. Ndio. So kwanza tupate uhakika, ni kweli wakati ulikuwa unachukua na Patrick ulikuwa ukichukua waume za watu? Mimi sikuchukua mume wa mtu. Kwa sababu mume wa mtu amchukua kesi atakuwa unaenda tu kumkamata. Okay. Hiyo ndio kitu watu wako naelewa kwanza, ya kwanza juu. Hiyo wanasema wao wa single wanachukua, hakuna mtu anachukua hapo bwana. Kama uko mwanamke unapasha kuwa unajua ni nini utakao naongea. Mtu akaye kusema sema tu niko mida Yvette mimi naikala hivi njole bwana, mimi natoka tu hapa naenda kuchukua bwana. Mimi sikuchukua bwana wa mtu. Wengine wanajiletaka wenyewe. Oh. Juu mimi mungu wangu hata siku moja utatoka kusema naenda tafuta mwanaume. Hata siku moja sijawahi kutafuta mwanaume. Sijawahi kutafuta kabisa. Hasa ni si wanawake kujua ni nini mwanaume ina iko anatoka anaenda nje, anakuacha wewe unaona anaenda nje. Na ifo kitu kingine wabibi wa nyumba, ifo kwa tunayojua bwana unaishi naye, ifo kumjua zaidi. Okay. Ifo una juu kama unaelewa mtu mwenye unaishi naye. Sioni kama unaweza kuwa unaleta mavurugu ya kusema alitoka nje, ameenda amefuata ameenda umenichukulia bwanangu wewe mwanamke. Juu kama uko mwanamke, hauwezi enda kumana na mwanzako mwanamke. Hiyo kwanza, kwa sababu yule mwanamke yuko ndio amemleta yule mwanaume. Ifo una mwanaume ndio alimfuata. Mwanaume ndio alimfuata yeye peke yake. Unasikia? Kwa upande wako wewe, hilo habari ile kusemeka na maana ilitokea na ukasema namna hiyo. Ndio. Ulijikamata namna gani mwa situation? Ulijitoa namna gani mwa situation? Mie haikunitia kwa sababu siwezi kaa na vitu kwa ndani ya moyo wangu vinisumbue kichwa, aseme juu anasema hivi. Hiyo mimi sikuwa hivyo. Ukisema mie unasema tu, mimi maisha yangu inasonga mbele, sina tatizo. Siwezi kukaa na vitu kidonda ndani ya moyo wangu, oh wanasema hivi njo mie nipotezee muda tu ya kusema sema yoni akina jipatia ma stress. Hapana. Mimi na focus na maisha yangu. Mume wa mtu akikujia, unajua kama huyu ni mume wa mtu. Ulikuwa ukifanya namna gani? Ah, wengine niko nawafukuza. Niwafukuza, mbona nasema? Wengine na wengine? Hakuna wengine. Oh. Hapa. Kwa hiyo hakuna uliomkubalia. Kwa hiyo ile maneno yale uko nasema ilikuwa just kujaza tu maneno. Sijui alikuwa anasema ni nani, kwa sababu unajua alikuwa anasema ni mtu mmoja tu. Au mtu mmoja tu. Mm-hmm. Na tukamjua. Hapana. Unaweza unamfahamia mwenyewe anasemaka kila siku. Mpenzi mtazamaji wa No Parking TV, mimi sijui na wewe haujui. Kama boy ni private, kama tamsema sawa, kama asipomsema that's fine. Unaweza kumsema au is private? Hapana. Unajua tu ni nani mwenye wanaongelea Las Vegas, kwa sababu uko unaishi kwenye Las Vegas, unajua ni nani. Ni mtu huyu mmoja, hakuna sema mwanamume mwingine wa mtu mwenye. Ule alikuwa ni kweli. Ndio wanaongea, ndio wanasema wenyewe wanaongea, ni mwanamume mmoja. Kuna wanaume wasema hivi na wenyewe wanaongelea hapa unajua peke yako. Sio mpaka nimtaje jina kwa sababu ndio hivyo tu. All right. Pesa mtazamaji wa No Parking TV ndio tunaelekea mwisho. Hebu sasa hivi umeingia kwenye ndoa. Umetangaza ndoa punde utakuwa mtu ambaye umeoa. Jinsi watu walikuwa wanapiga kelele kwa waume zao, je, na wewe utakuwa unapiga kelele kwa mume wako? Hiyo kwanza moya, kwa sababu mimi nimekumalezi yenyewe ninilea. Mimi nilikomalishwa na wazee. Okay. Kwa sababu mimi sikumalishwa na baba na mama. Babangu na mamangu walikufa ningali mdogo sana. Okay. Mwenye nilea mie ni tate yangu mzala baba yangu ambaye nimefaki ilio hapa masiku zinaisha. Ya, pole sana. Alinambia kuwa mtoto wangu na ufungue masikio na kukogota masikio. Kama usiwahi kwenda kupigania mwanaume, asema mwanaume ukapigane na mwanzako mwanamke juu, bwanako amepata nje. Okay. Akanambia isikutokee kwa maisha yako. Na ni kweli haikunitokea kwa sababu mbo. Nilikuwa na baba watoto mwenye niliishi naye. Hata siku moja sijawahi kwenda kupiganisha sasa. Alifuata njoo kitu kinisumbua mimi. Haikuwa hiyo. Njoo hii haikonyo neno litanisumbua mimi sasa juu bwana alifuata nje. Njoo na sipiganisha watu. Haiko hivyo. Haitanipiga hata siku moja. Nilikuwa na siku wahi hata siku moja kupigania. Haiko pale hata kama Marekani atasema, lakini anajua kama siku wahi hata siku moja kusema naenda kugomanisha mwanangu mwanamke. Hiyo tate yangu aliwahi kunikogota masikio akanambia usipime. Mwanaume ni wewe pekee unayo sifa sio kukaa naye mwimba utaongea naye chini. Juu wanaume ndio wanaume wanakufuata wanaume ni kawaida. Juu wakati wanaume wote ni hali moja. Baba wao ni mmoja na mama wao ni mmoja.
Juu mwanaume wakati wanamzaa, mamake anamzaa anamweka kwenye pembe zote za dunia. Okay. Anamwangalisha huku, anamwangalisha huku, anamwangalisha huku. Inamaanisha nini? Wote wote wanawake wote wao ni wako. Miliki zote ni za kwako. Ni za kwake. Sasa ile hata nishitua sasa juu Patrick alienda fata nje njoo mimi nianze leta fuyo juu Patrick alifata nje nianze nikose tu amani mwa nyumba yangu juu Patrick. Yvette wako mdogo? Siwezi. Siwezi niko nakwambia kweli. Kwa unampatia favor. Mimi na hata aenda nje ataenda kwa kufanya nini? Ndiyo. Okay. Ataenda. Kwa nini ataenda? Kwa nini? Ataenda kufanya. Kwa kila kitu kabisa unajiami kabisa. Najiamini. Kwanza mwanamke lazima ni wakujiamini. Oh, ina maana wale ambao wanaume ambao wanataka nje kuna kwa mapungufu kwenye nyumba zao. Zingine mandoa zikupiko mapungufu. Okay. Piko nyingine nyingine mabunyumba iko kuna upungufu ndani abajuni nini mwanamume anatokea nje. Na piko nyingine tu iko sawa kini mwanaume tu ni tamaa yake. Kuna wengine wao wanatoka kwa sababu fulani. Piko wenye wanatoka iko nje piko sababu. Na ndio maana kama mwanaume anaenda nje ni sisi wanawake kukaa chini kujikontrol kujiuliza ni nini kinamfanya wanangu atoke, ni kitu gani wanangu atuelewani. Ile ifa unakaa chini unajiuliza ni nini njoo utaweza usikue tu ulisikia nani alienda nje wao unaanza tu eh hey, ndio vile na makelele na mwanaume apendaki wanakuambia sisi waswahili tunasema mwanaume hataki ngebe. Manake? Mwanaume hataki ngebe. Yaani mwanaume hataki makelele. Sio mwanaume anakaa ndani ya nyumba pa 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 pa. Atakukimbia tu. Atakukimbia. Unasikia sema oh alienda huko kwa sijuu akapita kwa nani kwa Adija huko kama kwa nani. Mm. Oh asema amempa dawa sio dawa. Lulimi lo konge. Yaani anatoka mapema kazini, anaanza kufikiria kwenda mwa ile moto kwa nyumba. Bora anapitia kwanza kwa jirani fulani apige story akaanza kuja kunyumba ni kulala tu. Ndio vingine wake ndoa zingine zinaribika ni sisi wanawake si wenyewe. Okay. Na kitu kingine ile marafiki. Kuangalia entourage ni uko nayo. Juu piko mwingine atakaye kwambia mimi wanangu afanya hivi. Mimi wanangu mimi hawezi. Yuko anakudanganya. Anapenda wao waribishe. Okay. Anapenda sikie makelele kwako. Wewe unakamata sema mwanake ya mwenzangu bwana yeye mwanake yule anafanya hivi. Sio vile. Kila mtu kuna yako yake ni siri yako. Kwa bwana anaenda nje. Mama anaenda iko sema ndio bwana alitoka nje makelele aanze nyumba fuyo juu bwana alitongoza nje. Nikawaita mwanamke ikana mume wako yule kisi utaishi naye. Na kingine mwanamke wa kujiamini. Mimi najiamini kwa Patrick. Sio unaona mwanaume anateleza kidogo unaanza paparika unaanza paparika. Mwanaume aliteleza tu kidogo. Hapana, aliteleza tu wewe unapoza neti yako natupa, unaenda sasa. Huko pale kwa ajili ya kumuinua. Aenda taru. Sasa mimi Yvette, aenda atarudi tu. Mimi nasema kila siku. Hapa anapasha rudia kwangu. Kichwa sana. Si mimi nasema anaenda narudia hapa kwangu. Sasa mimi najiamini kwanza mimi mwenyewe. Vizuri sana. Thank you so much Yvette na unawaambia nini ujumbe sasa wale ambao wanaongea sana hapa Vegas? Unawaambia nini? Wa mama ambao kwenye nyumba ambao wanaongea sana, unawahakikishia nini kama ima neno maneno imeisha au neno ambao unakuwa nayo kwa ajili yao? Watu mimi naanza kumwambia wenyewe wako naongea, nikawaita kuongea. Wa mama watu wanaongea wanaongea ni hivyo. Unajua kama mtu wote hajaolewa wanasemaka tu. Okay. Juu kama una na bwana tu ujue tu watakusema. Hiyo ni kweli. Sasa hiyo sisi shtuka sema juu bali nisema Yvette, ni kawaida juu nilikuwa single. Niko single mada. Sikatali. Na nikipita iko sasa haiko kusema sema oh mimi najitapa manini. Na unaangalia kwanza sema maraba mtoto kidogo anakuya kidogo. Sasa ni lazima tu ni mambo ya Patrick au okay endelea. Kama swanyi mazima kwa tu. Ndio vile. Ni lazima tu sawa na kuona tu Rose nafanya zinagonga sasa ule anafika kwa sababu baba wetu atapiga macho kule. Nawaambia tumtoshe hiyo maakili. Atuko kule sana sikila mwanamke uta single waseme ndo manake ule hivi iko single ni kusema manake ule atakayewa bwana yetu juu. Kuwa single kuna mtu anafurahia kwa ataka kwa single. Juu kwanza mimi sikuwa single. Naweza nikasema. Nilikuwa kwa juu watoto sikuwazalia kwa nyumba. Nilizala kwa watoto niko mwangu mu nyumba. Okay. Ile kitu kimoyo. Kweli. Juu hakuna mtu mwenye anasemaka anakimbia anakimbia raha. Hakuna mtu anakatalaka raha. Kila mtu anapendaka raha. Ndiyo. Kama unaona mwenzako alitoka kubunyumba ulimushinda manini, sio utupe maneno ya kusema ule bunyumba ulimushinda manake anaenda kufanya kidumba. Hapana, anaenda kufanya kimalaya. Kuko sababu natuma. Kama wewe hujakufikia unashukuru Mungu. Sio uone mwenzako mwanamke juu ni single, uanze kumkalia kumsema ule ni ndumba, ule hivi ni malaya. Ukiangalia kila mwanamke wote ni malaya kwanza. How? Ndiyo. Mwanamke wote aliumbiwa atakuta tu ni malaya. Bwana nyingine dossier. Ndio hivyo.
Okay. Asante sana. Wale ambao kuna watu ambao umewaacha kwenye usingo sasa. Unawafariji namna gani? Watulie tu. Watulie, waombe Mungu, kila kitu kinakaa na muda wake. Juu hata na mimi sikuwa najua. Abikuwa hata mwakili yangu sitasema kweli. Abikukua hata mwakili yangu kusema seme mie, Lakini nishtukia tu binakuya tu pa Patrick anafika tu na vitu vinakuwa tu haraka haraka. Sikukua hata nabitegemea sasa 2019 mimi nitakamatana na Patrick abikuwa kama mie. Inashuhudia Mungu wa mbinguni abikukua hata. Kila kitu ni pole pole tu bitafuta. Mungu atasaidia pole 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 na utapata matakuwa bien. Haina kusema seme Mungu abaona. Kila kitu kinaomba subira. Asante sana. Unamwambia neno gani ya mwisho Patrick? Patrick, mimi namwambia nampenda sana. I love so much. That is my baby. My boy. Kitu sana. Nakwambia kwa mtazamaji wa No Parking TV, mambo ni mazuri sana. Huu ni Yvette Tunda Bateme ambaye ameweza kufunguka yale ambayo watu wengi kwa wakizungumza sana. Kama uko na neno lolote ama uko na swali lolote, taifa zishi hapa. Andika comment hapo chini. Uweze kuandika anything ambayo unayohitaji kusema. Na kama kuna issue yote ambayo unataka kuizungumzia hapa kuno Parking TV, milango iko wazi. Namba yetu iko hapa kwenye screen. Muda wote tuko open. Tupigie simu tuweze kuarrange. Hii ni No Parking TV kutoka Las Vegas. Yvette, neno ya mwisho. Anything to say ambayo labda hatukukuuliza ambayo ungetaka kuisema. Hapana, mimi nashukuru tu kwa yote. Nashukuru tu na vile atakuwa biko naniona wananisikia kisi niko nasema. Nashukuru na kitu kingine tu naomba, naza omba kusema, niseme watu wote tu juu mtu kwa hii perfect aseme alifanya hivi. Ule ambaye anajisikia kwa nilimkosea, nilimuuzi, nilimkwaza, naomba sorry. Na mimi mwenyewe nilikwaza, nishamsamee. Hapa niko polele mimi Yvette, niko bien kabisa, nataka nifanye marejeo yangu, niko sawa. Sitaki mambo ya nataka nikae na mtu wangu, niko fit. Thank you so much. Endelea kufuata No Parking TV kutoka Las Vegas. See you next time.